Naam, tukielekea kaunti ya Kajiado ni kwamba wakazi wa kaunti hiyo watanufaika na mradi wa maji yanayozolewa kwa kutumia nguvu za miale ya jua. Kutokana na hali ya kiangazi kinachokumba kaunti hii mara kwa mara, wakazi wanasema ni afueni kwao, kwani pia watapata kushiriki kilimo cha unyunyiziaji. Ruth Munyi anaarifu. Kwa ushirikiano na shirika la Rotary Club tawi la Nairobi Thika Road waliofadhili mradi huo, wakazi sasa watapata maji safi ya kunywa. Mradi huo pia una mpango wa kilimo kwa njia unyunyiziaji. Rotary focuses on sustainable projects and we are very honored to have the district governor launch it, which is a true testimony that the project we have put together for this community is not only going to make a difference to this institution but to this larger community of Kajiado. Mradi huo ulifanyika katika hospitali ya watoto walio na mahitaji spesheli ya AIC Child Care Kajiado. Kosefu wa maji eneo hili umekuwa changamoto kubwa. This is a blessing that we receive from the Rotary Club through the funding of this particular project. This project also is going to support, this project also supported the establishment of a half an acre drip irrigation system within our farm. Sasa wakazi na kila sababu ya kutabasamu, kwani tatizo la siku nyingi la ukosefu wa maji limefikia kikomo. Ruth Munyi, NTV. Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko.